071. Mr. Broken Kitcha microphone kadela wakira. Producer kaju mpempa 45 toke cost na pachafu. Asubuhi, asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema yo. Asubuhi, asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema yo. Kumekucha kumepambazuka. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Na mtamina achia shuka. Natoka nenda kutafuta. Nimemwacha exi wangu pamoja na mwanangu pamoja na ndugu zangu pamoja na wazazi. Exi huyu huyu jamani huyu huyu. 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 Nimemwacha ila bado niponae. Sasa ni kwa sasa, labda badae. Kivipi ni mkatae niponae. Nalala nae na mkanae niponae. Nikimuosa na kunja sula. Wana kunja sula. Mambo zika maji ni kabula. Tena usiopia kicheza chula. Tatu cheza chose nupaka na chintwa kula. Wena shindwa kula. Nimemwacha ila bado niponae. Niposisa ni kwa sasa, labda badae. Kivipi ni mkatae niponae. Nalala nae na mkanae niponae. Umo, umo. Nikimuosa na kunja sula. Wana kunja sula. Mambo zika maji ni kabula. Tue, tena usiompia kicheza chula. Aha. Aha. Mbwana safi sana, huyo alikuwa anaitwa Makero TMC. Ndio. Bwana hilo ni ngoma lake jipya eh? Yeah. Hilo ni ngoma lake jipya. Makero ni msanii ambaye ni mstaarabu sana na anajua kazi yake. Nadhani kidevu unamfahamu. Yeah, ni kweli. Hiyo ni kazi yake mpya amefanya na kaji 45 ndio kikosi. Alafu kitu ambacho pia anajifresha Makero bwana kwa kweli, yani akija kwenye kipindi lazima aje na carrot zile kubwa kubwa. Tunatafunaga hapa. Tunatafuna vibaya mna. Bwana safi sana. So tuko na kiongozi. Kiongozi mimi nakuamkia shikamoo. Maraba. Kidevu na wewe. Mimi ngoja nimwambie tu mheshimiwa habari yako. Salamu. Ngoja sasa mimi ngoja nimsalimie. Kwa nini nimwankia? Sasa unaanza kumsalimia? Sawa. Anza kumsalimia. Karibu. Shikamoo. Maraba. Mimi nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Umeona salamu zetu zilivyokuwa tofauti? Sasa angalia sasa, umeona salamu yangu mimi? Yeah. Huyu mimi ni babangu. Kabisa. Yeah. Umeona okay. Anasemaje? Eh? Babangu. Ndio. Najua hilo. Alafu mimi ni kaka yangu. Bwana mheshimiwa, karibu sana kwenye kibati cha Uruguay. Shukrani sana kibati cha Uruguay. Okay. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Asante sana mheshimiwa. Na Tanzania wanawafuatilia sana. Asante sana. Bwana, kwa heshima na taadhima, hichi ni kipindi cha kibati cha Uruguay. Ndio. Kupitia TV yako Channel 10 Plus. Lakini pia radio ni Magic FM 92.9. Yeah. Tuko na mheshimiwa. Yeah. Lazima kidogo tuanze na ileno. Tuko na mheshimiwa Simon Mwakifwamba. Bwana huyu kwa najua wengi wanamfahamu. Wengi wanamfahamu kama lakini pia kuweka msisitizo kwa Watanzania wote ambao wanamuangalia au wanatuangalia kwa sasa. Yeah. Huyu ni katibu wa siasa na uenezi CCM ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Yeah. Bwana safi sana. Inabidi waelewe kwa sababu wasije wakasema ni yule kiongozi wa bodi ya filamu, si ndio? Shirikisho la filamu Tanzania. Ndio, maana kote uko pia amekimbiza. Unajua kila chenye mafanikio huwa kimejaribu. Uongozi ameuanza mapema sana. Ni kweli. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye tayari ana uzoefu. Kabisa. So tunamkaribisha. Shukrani sana. Okay, karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Bwana mheshimiwa Simon Mwakifwamba. Baada ya kukaribisha ndani ya kipindi cha kibati cha Uruguay. Yeah. Kabla ya kuweza kuendelea. Aha.
Tunataka utoe neno moja tu. Yeah. Kwa sababu hilo ndo la kwanza lianze. Ndio. Kwa mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uh-huh. Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeah. Neno moja tu kwa niaba yake. Yeah. Na uongozi unaomfuata. Mimi neno moja kubwa ninaloweza kusema kwa mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio. Na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi. Yeah. Ni kwamba serikali ya awamu ya sita inathamini vipaji vya Watanzania. Na ndio maana kukawepo na Wizara ya Habari na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndio. Kwa hiyo neno lile sanaa limebeba sanaa zote. Sawa sawa. Kwa hiyo waliona kuna umuhimu na ndio maana kukawepo na wizara. Yeah. Na historia ya wizara hii imeanza mbali toka awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere, awamu ya pili Mzee Ruksa, tatu Mkapa, Kikwete, Magufuli na sasa mama. Bado sanaa na utamaduni ndani ya nchi yetu unapewa kipaumbele na serikali imetengeneza mazingira mazuri na ndio maana unaweza kuona hata sisi wakati tunafanya sanaa zamani. Yeah. Na sanaa sasa hivi ni tofauti. Sisi tulikuwa tunafanya sanaa kujitolea. Yeah. Na kutaka tu maarufu. Yeah. Lakini kipato hakikuwepo. Sawa sawa. Kwa hiyo watu walikuwa na majina makubwa lakini uhalisia wa majina yao hayaendani na thamani yao. Yeah. Lakini sasa hivi tunaweza kuona kwamba wadogo zetu walokuja nyuma kupitia sanaa hii iwe ya muziki ya filamu wameweza kutengeneza ajira, wameweza kutengeneza maisha. Yeah. Wamekuwa na watu ambao nao wana utajiri, wana wamekuwa tegemezi kwa watu mbalimbali kwa sababu ya mzunguko wa kipato umekuwa mkubwa sana. Yeah. Yote haya kwa sababu serikali imeonyesha njia na imetengeneza mazingira mazuri. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Safi sana. Kwa hiyo nimpongeze mheshimiwa rais kwa hilo. Ah, hongera sana mama kwa sababu hata sisi wenyewe hapa tunabidi tuupige. Kabisa, lazima. Tumepewa uhuru, so tunabidi tuupige. Mheshimiwa Mwakifwamba, wewe umekuwa kiongozi wa shirika Shirikisho la Filamu Tanzania. Tanzania TAF kwa takriban miaka 10. Ni kweli. Yeah. Umeacha msimamo gani kule ambao unaona unawasaidia wasanii? Mimi la kwanza nilitengeneza msingi. Ndio. Yeah. Kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa kamati kikosi kazi cha kuunda Shirikisho la Filamu Tanzania pamoja na vyama vyake vyote 10. Kwa nimeshiriki kuandaa chama kimoja baada ya kingine. Ndio. Na vyama vilivyokamilika ndio tukaunda Shirikisho la Filamu nchini Tanzania. Kwa baada ya hapo nikachaguliwa kuwa rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Rais wa kwanza wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Ndio. Kwa hiyo na mimi katika industry ya filamu ni baba. Eh. Historia itabaki hivyo kuwa baba. Ni kweli. Na nimeongoza kwa vipindi vya miaka 10. Na niseme kuongoza wasanii sio kitu rahisi. Yeah. Yani ukikaa na wasanii na ukaweza kufanya kazi nao kwa miaka 10. Yeah. Yani hicho ni kipimo ambacho wewe unaweza kukaa na jamii yoyote. Yeah. Na ukafanya nao kazi vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa miaka 10 nimejifunza mambo mengi. Yeah. Lakini pia nimepata uzoefu mkubwa na nimejengwa katika misingi ya kiuongozi. Na ndio maana bado pia nimeingia kwenye siasa lakini nikiendelea na uongozi. Kwa hiyo kubwa kwangu mimi nilitengeneza misingi. Ndio. Niliunda shirikisho, nikaunda vyama vinavyounda shirikisho. Kwa hiyo vyama vipo na shirikisho lipo na shirikisho lilijengea umaarufu mkubwa sana. Na mpaka sasa bado lipo na uongozi unaendelea. Kwa hiyo mimi jukumu kubwa katika kipindi changu chote ilikuwa ni kutengeneza ile network. Na shirikisho limekuwa na mahusiano mazuri kati ya serikali pamoja na wadau wenyewe wa tasnia ya filamu. Kwa hiyo unaweza kuona na ndio maana industry ipo na industry inaendelea kwa. Na mambo yanaendelea. Mheshimiwa Mwakifwamba. Na kwa kuwa wewe ni msanii mkongwe hapa nchini. Wewe unahisi ni nini filamu zetu zinahitaji hasa kifanyike ambacho wewe ukupata time ya kukishughulikia? Mimi katika jambo kubwa sana ambalo niliona, industry ina matatizo mengi. Yeah. Yani ukitaka kueleza matatizo ya tasnia ya filamu tunaweza tukazungumza mpaka kesho asubuhi bado nazungumza tu. Lakini nilijaribu katika utawala wangu kuangalia kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kikaifanya hii tasnia kufika sehemu fulani na mwisho ikawa inatija. Kwa hiyo cha kwanza tuliona kuna umuhimu wa kuwepo kwa sera ya filamu. Ndio. Kwa hiyo tulifanya tafiti kuita wataalamu mbalimbali kutoka nje ya nchi, kutoka South Africa na wengine wa hapa ndani. Ndio. Tukafanya tafiti ambayo ilikuwa imesheena, ilieleza challenge zote
na solution zake na nini kifanyike. Kwa hiyo tulifanya tafiti ambayo tuliwasilisha wizarani kwamba changamoto za tasnia filamu Tanzania ni hizi na utatuzi wake ni huu na mtazamo wa kwamba tunataka tufikishe tasnia hii ni uko hivi. Kwa hiyo hilo mimi kwangu nilikuwa naona la msingi zaidi kwamba tukienda katika mtazamo huu tunaweza tukafika kuliko ile unakimbilia ili unalishika unaacha unakimbilia ili unalishika. Tukasema focus yangu ni kuwepo kwa sera ya filamu na kuhakikisha kwamba tasnia hii inakuwa rasmi. Sasa kurasimishwa kwa tasnia ni moja ya mafanikio katika uongozi wangu kwa sababu huko mwanzoni industry ilikuwa inaonekana kama uhuni. Ndiyo. Ni kitu ambacho hakina thamani. Lakini baada ya kuwa sekta rasmi kwamba kumbe sekta hii ina mchango hata kwenye pato la taifa. Ndiyo. Na ikaanza kuonyesha kwamba wow, watu mbona wameanza kuwa na ustawi katika maisha yao. Yeah. Kwa serikali nayo iliona umuhimu wa kuona kwamba sasa hii sekta iwe sekta rasmi. Kwa hiyo sasa hivi ni sekta rasmi. Ndiyo. Filamu ni sekta rasmi. Ndio maana unaweza kuona tunalipa kodi. Yeah. Lakini kuna stika zetu za TRA kwenye kazi zetu tunazozifanya. Oh. Lakini katika kwa sababu sasa hivi kidogo maendeleo yamekwenda tuko online zaidi. Yeah. Lakini wakati huo tuko kwenye DVD na VHS na nini lakini bado kwamba sisi tuna mchango pia katika pato la taifa. Kwa nini industry kuwa na mchango kwenye pato la taifa tayari kwamba industry inatambulika. Yeah. Ni kwamba inaingiza, industry inatija, inatoa ajira, yeah. Lakini serikali nayo pia inapata. Yeah. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya mafanikio yangu katika uongozi kwamba nilipigana kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa sekta rasmi na sasa ni sekta rasmi. Yeah. Manake alikupiga mwingi. Yeah. Yeah. Kwa sasa upo CCM na ni kiongozi. Ndio. So nasaidiaje vijana wenye vipaji hasa wa Singeli katika kuwasaidia kufanikisha mafanikio yao? Niseme tu kwanza. Yeah. Katika ilani yetu ya uchaguzi 2025. Yeah. Tumezungumza mambo ya wasanii. Ndio. Na si kwa ilani hii tu, katika kila ilani za uchaguzi za chama katika chaguzi zetu kuu. Ndio. Mambo ya wasanii huwa yanakuepo mule ndani. Yeah. Yakielezea miundo mbinu, yakielezea shughuli zao, ulinzi wa kazi za wasanii. Yeah. Na mambo kadha wa kadha. Ndio. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali iliyopo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio. Na inatekeleza ilani ya CCM. Yeah. Ambayo ndani ya ilani ya CCM yameeleza mambo ya wasanii. Yeah. Ikiwepo na muziki wa Singeli uko ndani ya package hiyo ya wasanii. Yeah. Yeah. Kwa hiyo unapoona muziki wa Singeli leo tuna kina Shalom Mwamba, kina kina Manfongo, mzee wa Bwati, Dula Makabila, Msagasumu, na wasanii wengine mbalimbali wanachipukia. Yeah. Yeah. Ni kwamba kuna mazingira mazuri ambayo yametengenezwa na serikali iliyopo madarakani. Yeah. Na vijana wameweza kutengeneza ajira. Yeah. Na mfano mzuri unaweza kuona jinsi wasanii wanavyopata ajira wakati wa kampeni. Yeah. Wanazunguka nchi nzima na mgombea wa urais na makamu wa rais. Yeah, jambo kubwa sana. Umeelewa? Yeah. Lakini katika chaguzi zetu ndani ya mikoa, ndio, pia tumekuwa tukiwatumia wasanii kuwapa ajira na kuhakikisha kwamba wanapata kipato lakini wanaisaidia pia chama katika kampeni zao, katika kampeni zetu. Yeah. Kwa hiyo niseme tu kwamba yote yanayofanyika yanafanyika chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Okay. Kwa hiyo ni kwamba serikali inawajali. Yeah. Na serikali imetoa nafasi ya watu kutumia vipaji vyao. Ndiyo. Na mwisho wa siku wakafaidika na vile vipaji walivyokuwa navyo. Kwa hiyo unaweza kuona zamani mimi ni kidogo ni mhenga. Yeah. Wakati niko mdogo tulikuwa na mziki wa chakacha. Yeah. Sidhani kama nyinyi hapa kuna mtu anaelewa maana chakacha. Tumekuta tunasikia. Ulikuwa maarufu sana chakacha kwa sisi tu wadogo. Nipigwa chakacha, unaambiwa leo chakacha inapiga mkilikiti bam sasani. Yeah. Leo chakacha inapigwa si makonde makonde bam Mikocheni. Yeah. Yani chakacha ilikuwa imeshika sana miaka hiyo nyuma katuko dogo. Yeah. Ikaenda historia ikabadilika kidogo. Yeah. Ikaja kwenye mchiriku. Yeah. Wakina Omari Omari. Wakina Kidide. Wakina Mudi, wakina nani. Kwa hiyo ukaenda mchiriku na umekwenda. Yeah. Hatimaye tukaja na slogan ya Kigoma cha Uruguay. Kigoma cha Uruguay. Yeah. Ukiangalia asili ya Kigoma cha Uruguay. Yeah. Ni kwamba ni maboresho kutoka kwenye mdundiko. Ndio. Sisi wakati tulikuwa wadogo mdundiko ulikuwa ukipita hivi. Yeah.
mnaofuata mdundiko unaweza kupotea yani kabisa ukasahau kwenu ukasahau kwenu wazazi wakaanza kutafuta kwenye vituo vya polisi ama kwenye hospitali maana unapoenda wewe unaofuata wewe unaofuata tu sasa ukiangalia ile style ya kigoma cha Uruguay nini mmeboresha sasa mnasema kibati cha Uruguay sasa ni kwamba ni mdundiko lakini ule mdundiko ulioboreshwa kwa staili fulani hivi ambao ni staili ambayo inakubalika kwa vijana zaidi. Okay. Yeah. Kwa hiyo tukatoka hivyo kwenye kigoma cha Uruguay, tumeingia kwenye Singeli. Yeah. Na Singeli kwa sasa hivi ndio muziki ambao umekamata kabisa. Yeah. Umekamata, yani unachezeka kwa lika zote. Yeah. Kwa sababu ukitaka kujua kwamba muziki huu unachezeka kwa lika zote, yeah, nenda kwenye harusi. Yeah. Zitapigwa pigwa nyimbo nyingi nyingi, kipigwa Singeli. Bala. Basi inakuwa balaa. Hakai mtu. Viti vinakaa pembeni. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwamba hii Singeli ni utambulisho halisi wa Mtanzania. Yeah. Kwa sababu hii biti uwezi kuikuta Kenya, uwezi kuikuta Nigeria, uwezi kuikuta sehemu yoyote hii biti. Yeah. Ni biti ambayo iko Tanzania tu. Yeah. Na ni mziki wetu, yani ambao huu unaweza kuwa utambulisho kabisa kwamba huu mziki mtu akisikiliza kama mnavosikiza biti za kisauzi. Yeah. Ukisikia tu una hii biti ya kisauzi, hii ya Kikongo, hii ni ya Tanzania. Ah, na ndio maana mheshimiwa nikukatisha kidogo. Sisi kibati cha Uruguay tunasema sisi ni Waswahili ndio ambao atuachi asili yetu. Asili yetu kabisa. Kwa maana yake wewe unazungumzia kwamba muziki wa Singeli ni muziki wa asili ya Tanzania. Yaani ni muziki wa asili. Kwa hiyo ukiangalia hiyo rhythm yake ukiangalia vizuri inatoka rhythm ya Singeli yenyewe ukiangalia vizuri. Ni vanga. Sawa. Vanga, mkidiga wale wazalamu wanaojua si ndio? Unaelewa? Ni vanga. Na ukiangalia kigoma cha kibati cha Uruguay, rhythm yake ni mdundiko. Kwa hiyo ukienda sana unakuta wazalamu hapo ndio wana play sana hii rhythm. Kwa hiyo mimi nasema ni mafanikio kwa sababu sisi tuna utajiri wa beat na rhythm kwa sababu tuna makabila zaidi ya 120. Yeah. Wapogoro wana sangula ile. Ni beat flani nzuri inachezeka. Wangoni wanalizombe. Ndio. Kwa hiyo kila kabila ina kionjo chake. Yeah. Kila kabila ina kionjo chake. Lakini hii biti asili yake kabisa ni mzalamu. Ukiangalia Singeli na ukiangalia mtu anayepiga vanga, utapata hicho. Ukiangalia kigoma cha Uruguay, ukiangalia mdundiko, utanielewa hiki ninachokizungumza. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa sababu ni msanii. Na hivi vitu nimevipitia. Ndio. Lakini ukiachana na kuigiza, mimi na uwezo wa kupiga ngoma, napiga vanga, napiga mdondiko, napiga sindimba, napiga ngoma, napiga zote napiga. Kwa hiyo naelewa, yani ukiona rhythm unajua hii ni asili ya same flani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni maendeleo ya kufanya mziki flani ambao tumechukua ile rhythm ya kizalamu ambayo imeshika ndio Singeli inokwenda. Kwa hiyo hata hiyo wanaposema kwamba wizara imeandaa kwamba tutafute vazi la taifa na tutafute utambulisho wa muziki wetu. Hapa hapa naweza kukawa same size kabisa. Asante mheshimiwa Mwakifwamba. Nikwambie kaju. Mheshimiwa bwana ni muhenga. Ni muhenga kwa sababu ni mtu ambaye unajua alivodadavua kuhusiana na chakacha. Yaani wewe mwenyewe pia umedua kaju. Mimi namjua. Sasa sasa mheshimiwa. Tunafahamu kabisa kwamba wasanii wote ni wa kwako. Wasanii wa Tanzania wote wa Singeli ni wa kwako. Lakini pia tungependa kujua kwa sababu kila mtu pia ana msanii ambaye anamtazama na kumuangalia kwa kusema kwamba wote ni wazuri lakini huyu ni zaidi. Namkubali sana. Tutajie wasanii watatu ambao unawakubali kabisa. Unawakubali kabisa wasanii wa Singeli. Wa Singeli. Mimi wasanii watatu ambao unawakubali. Ndio. Na uzuri mimi nimefanya kazi na wasanii wote hao unaona wa Singeli kupitia majukwaa ya kisiasa. Mimi namkubali sana mzee wa Bax. Okay. Mimi mwenyewe namkubali sana mzee wa Bax. Lakini pia namkubali sana Msagasumu. Ndio. Okay. Lakini pia namkubali sana Dula Makabila. Umeelewa? Ni wasanii ambao wani mimi nawakubali, unajua? Nawakubali. Sio kwamba wengine sio wakubali kwa sababu umesema watatu. Ungesema tano ningekutajia. Ungesema 10 ningekupa. Sasa mheshimiwa, kikubwa kwamba tuweke wazi ile kwa sababu wasanii wasijisikie vibaya. Kwamba huyu ni kiongozi lakini pia ni kiongozi wa watu. Na kiongozi pia wa wasanii. Kwa sababu yeye mwenyewe pia ni msanii. Kwa hiyo Dula Makabila, Mzoa Bwaksi sambamba na Msagasumu.
wao namba 5 wamepewa tatu bora. Wamepewa tatu bora. Inamaanisha kwamba hata wasanii pia wengine wawe mfano wa wale wasanii ili kuona kwamba hata kama tungesema wasanii 10 manake mheshimiwa hapa angewataja. Yeah. Ndio maana nimesema Meja Kunta nimefanya naye kazi. Manfongo nimefanya naye kazi. Yeah. Umeelewa? Kwa hiyo Sholo Mwamba nimefanya naye kazi. Yeah. Kwa hiyo wasanii wengi nimefanya nao kazi. Umeona? Okay. Wengi nimefanya nao kazi na ni watu wazuri. Yeah. Ni watu wazuri na wana support sana chama chetu cha Mapinduzi. Nadhani sisi wote ni mashahidi. Sawa kiongozi. Tuko nao pamoja. Mimi nakumbuka umeshawahi kutembelea Korea ya Kusini wakati ukiwa msanii. Vipi sanaa kule? Tofauti gani na huku? Jinsi ya maisha ya wasanii wa kule na support ya serikali kwa wasanii. Korea ya Kusini kwenye sanaa wao wako mbali kwa sababu wenzetu wako mbali sana. Nikisema wako mbali unaelewa hiyo. Yaani mpaka inauma. Wako mbali sana. Ni watu ambao miaka 25 30 uchumi wao na sisi tulikuwa tunakaribiana. Tulikuwa sawa tuseme tulikuwa sawa. Yeah, okay. Lakini sasa hivi hawako kwenye dunia tatu. Yeah. Ni watu ambao wako kwenye dunia kwanza kabisa. Kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti watu waliopo kwenye dunia kwanza na sisi tuliopo kwenye dunia tatu. Ni kwamba wao wako mbali. Yeah. Sanaa kwao inalipa zaidi kuliko sisi. Yeah. Na nadhani tunaona series zao hizo za Korea. Yeah. Lakini pia wanacheza sinema zao za Korea. Yeah. Kwa hiyo niseme tu kwamba wao wamefika mbali, lakini naamini na sisi tutafika siku moja kwa sababu dhamira yetu sisi wasanii ni kufika huko walikofika wao. Okay. Na dhamira serikali nayo ni kutufikisha kule ambako tunadhani ni sahihi kwetu sisi kufika. Okay, mheshimiwa. Yeah. Simon Mwakifwamba. Ndio. Yeah. Unapendelea chakula gani? Mimi nyakiusa. chakula changu ni ndizi. Kwa hiyo ukinipa ndizi mimi umenifurahisha zaidi. Ndizi na nini? Yaani ndizi nyama mimi napenda, ndizi samaki napenda, ndizi maharage napenda. Ndizi dagaa napenda. Mimi ndizi tu. Ndio chakula changu namba 1. Yaani wewe kwamba ndizi hata kama iwe na mchanganyiko wa mboga gani? Mimi ndizi na enjoy sana. Wow, basi safi sana mheshimiwa. Yeye anapenda ndizi, kidevu wewe anapenda ugali. Mimi napenda ugali na dagaa. Mimi napenda ubwabwa mpemba. Mheshimiwa, una neno gani? Kwanza una nafasi kwa sababu kibati cha Uruguay sasa hivi wanaangalia mtaani kote, wa Tanzania wote. So unaweza ukasema neno moja ama unaweza ukasema unavyojisikia sasa. Sawa, mimi niseme ninavyojisikia. Yeah. Kwanza nipongeze juu ya idea ya kibati cha Uruguay. Yeah, thank you. Na mimi nilivyoona programu la kwanza kwenye TV nilistuka kwa sababu kwa nini nilistuka? Ndio. Nilikuwa na idea ya kuanzisha mashindano ya vigoma vya Uruguay mkoa wa Dar es Salaam. Wow. Yeah. Kwa hiyo niliandika pepa hiyo. Ndio. Na nikapanga kwa wilaya lakini finali nilikuwa nimeipanga niifanye Mwembe Yanga. Okay. Why Mwembe Yanga? Kwa sababu ni sehemu nadhani sahihi. Yani na uwaga yenyewe tumezoea hapa. Yani nyome alikosekani. Pale nyome alikosekani. Kwa hiyo nilikuwa na idea hiyo kigoma cha Uruguay. Yeah. Kabisa kabisa kwamba tufanye hiki kwa ajili ya nini? Kwamba mashindano yale yataonyesha vipaji vya watu. Yeah. Vijana waliopo Dar es Salaam. Yeah. Lakini kupitia chama baada ya kupata washindi kulikuwa na zawadi, lakini pia kulikuwa na idea ya kuwapeleka studio. Yeah. Kwa kusaidia gharama za kupeleka studio. Alafu baada ya hapo nyimbo zao basi tuzilete kama hapa Channel 10, TBC na wapi na TV na station zingine, radio na TV. Ndio. Waweze kuonyesha talent zao kupata promotion. Yeah. Kwa hiyo nilipoona kibati cha Uruguay. Yeah. Nikasema hii dunia, yani wewe unapowaza hivi na wengine nao wanawaza zaidi. Sasa mimi niwapongeze kwamba it's very good idea kwa sababu vijana wameonyesha talent. Ndio. Yeah. Na vijana wanapata ajira. Yeah. Nimeona kuna vipaji vingi sana. Na sasa hivi katika programu yote na event yoyote haiwezi kukamilika bila Singeli. Ni kweli. Kwa hiyo hii ni platform, metoa platform kwa wale wenye vipaji. Yeah. Wanaonekana hapa na wakishaonekana watu wanafanya mawasiliano, wanaanza kupata kazi. Yeah. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hili ni jukwaa sahihi ambalo limekuja kwa wakati sahihi. Yeah. Na kwa watu sahihi. Yeah. Na kwa chombo sahihi. Hey, ili ili waweze kuonyesha talenti zao na mwisho wa siku tunataka vijana wajiajiri. Yeah. Na watu wafaidike na vipaji walivyokuwa nao. Okay, mheshimiwa. Yeah. Tunafahamu
lakini pia lazima utuweke wazi. Ndio. Wewe kama wewe. Ndio. Unakihakikishia vipi kibati cha Uruguay? Mimi kama mimi. Yeah. Na nafasi mbili. Ndio. Nafasi ya kwanza msanii. Na nafasi ya pili ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ambaye ndio namalizia malizia muda wangu kwa sababu tayari tuko kwenye mchakato wa uchaguzi. Umeelewa? No. Kwa hiyo kama kigoma kibati cha Uruguay kinge wai kabisa ile miaka miwili mitatu. Ndio. Wakati tumeingia 2017. Mimi nadhani ningekuwa na uwezo mkubwa sana. Kupitia hii nafasi niliyokuwa nayo. Kuweza kusukuma. Kibati cha Uruguay kwa nafasi niliyokuwa nayo. Lakini nina nafasi ya msanii. Nina uwezo wa kushauri. Na kutoa mawazo. Na nini kifanyike. Wapi tuboreshe. Ili kipindi kiwe kizuri. Lakini mafanikio ya kipindi hiki. Ni kuhakikisha vijana wanafaidika. Na wanatengeneza ajira kutokana na platform ya kibati cha Uruguay. Okay, kabla tujenda huko. Unaizungumziaje sensa ya watu na makazi 23 mwezi huu? Ndio. 2022. Niseme kwa sasa. Ndio ajenda kitaifa. Ndio. Sensa ni ajenda ya kitaifa. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania tuwe tayari kuhesabiwa. Tutoe ushirikiano. Sensa ni kwa maendeleo ya nchi. Na nitatoa mfano mzuri. Kwa sababu watu wengi wanasema, bana kwa nini nataka kuhesabiwa? Kwa nini nataka nihesabiwe? Ili weje. Sensa kwa nchi yetu. Ndiyo. Ni kama familia. Yani baba, mama na watoto. Mzazi au baba na mama wanapanga budget ya familia yao kutokana na idadi ya watoto waliokuwa nao. Ndio. Unaelewa? Kama una watoto wanne utapanga budget ya watoto wanne. Ukipanga budget ya watoto wawili wakati una watoto wanne ni changamoto. Kwa hiyo tunapofanya sensa serikali inataka kujua idadi ya Watanzania wako wangapi. Wakishajua idadi ya Watanzania wako wangapi, itakuwa rahisi sasa kwa serikali kutengeneza budget kutokana na idadi ya watu. Kwamba idadi ya watu hii tunahitaji madawa kiasi gani? Kwa idadi hii tunahitaji vituo vya afya kiasi gani? Kwa idadi hii ya watu tunahitaji shule kiasi gani? Kwa chochote kinachofanyika kinasaidia katika muongozo wa kutengeneza budget. Ndio. Maana nikasema kwenye familia yako ukiwa na watoto wanne, unajua kabisa mimi nikinunua mchele kilo zangu kadhaa. Zitasogeza kwa siku kadhaa. The same na serikali hivyo hivyo ikijua watu wake kwamba Tanzania tuna Watanzania wangapi. Ni rahisi sana kutengeneza budget, lakini ikawa budget yenye mafanikio na budget yenye tija kwa sababu utakuwa unafanya kitu kwa kujua idadi kamili ya watu waliopo katika nchi yako. Lakini unaweza ukatengeneza budget ya watu 100 lakini kumbe una watu 300. Hapo bado pata changamoto. Pata changamoto kwa hiyo. Kwa sababu wao 200 watakosa, 100 ndio watakofaidika. Kwa hiyo jinsi gani wa Tanzania waone kwamba umuhimu wa kuhesabiwa? Tuone umuhimu wa kuhesabiwa. Muhimu sana kuhesabiwa. Na hili sio kwamba labda ni swala la kisiasa ama swala la kidini ama swala la kikabila. Hili ni swala la kitaifa. Kujua idadi ya Watanzania waliopo katika nchi yetu itasaidia serikali kujiandaa namna gani ya kutoa huduma kwa hao watu kwa idadi yao husika. Kwa hiyo linagusa mtu yoyote. Linagusa mtu yoyote kwa sababu ndio maana nikasema tarehe 23 ni waombe Watanzania wajitokeze. Na ndio maana ile zoezi tunalifanya kila baada ya miaka 10. Bwana mheshimiwa, sisi tunakukaribisha bwana Mkuranga. Tunakukaribisha Mkuranga. Yaani alafu ni tarehe 21. 21 mwezi huu. Siku mbili kabla ya sensa. Kukua na sensa festival. Tamasha moja kubwa sana. Bwana leo nitakuwepo. Karibu sana mheshimiwa. Kulanga sio mbali, jirani zetu hapo. Bwana safi sana mheshimiwa. Sisi
tumerizika na tumenjoy sana. Sawa. Na bado tunakuhitaji sana lakini. Ndio. Muda unoshia. Vijana wako wamejanja. Yeah. So tunataka tukuage na tunakupa shukrani za dhati sana kibati cha Uruguay. Yeah. Lakini tunataka uchague nyimbo CD ya kuwekea hapo ili wewe ujirushi hapo kidogo wakati unaondoka. Na kabla hajachagua nyimbo. ni vizuri kwa sababu huyu ni kiongozi wa Tanzania. Yeah, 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 ndio. Yeah. Na ni vema zaidi pia angalau anaweza kawasilisha pia hata namba yake kwa wananchi kwa sababu ni kiongozi anayekutaka anahitaji kuongea na wewe hata haya haina shida mimi ni kiongozi 0717 0717 7275 95 77 77 ebayo namba ya mheshimiwa Simon Mwakifwamba ni 0717 7295 77 ndio haya Sidi anakusikiliza kule unachagua nyimbo gani kwa sababu najua umechagua wasanii watatu tunataka nyimbo umemchagua Dula Makabila Saga Sumu Samamba na Mzoa Box nyimbo ipi inaweza kukuta katika hizo nyimbo unaochagua hata hao hapo mimi mtunzi alinifanyisha kitu kimoja si aliwaza nini demu changu kilokole kikilewa kinahubiri bwana Sidi mtu hatari vipi tunakwenda tuko sawa Sidi tuelekea twende kwenye Sidi hapa mzee wa bwati hapa mtoto wa nchi ya ndoa ugo kwa mende biskuti ya chuma we marota Bwana safi sana Sidi mtu achari asante sana shukrani za dhati ziende kwako Sidi mtu mbaya sana bwana ukitaka kutupata Instagram unaandika kibati cha Uruguay ingia Instagram hapo follow hapo na tunahitaji comment zako za kutosha.